Kitu kingine ambacho tunafanya katika shule zetu. Boys, umesikia neno kunyonga? Umesikia story ya kunyonga? Ama unanyonga kwa nasibiwe? Fred Mwendoa. Pastor, umesikia ni wangapi wananyonga? Ama unanyonga kwa nasibiwe? Umesikia ni wangapi wananyonga? That is actually the biggest sexual problem ambayo tuko nayo in our Kenyan high schools. Sio mambo ya msichana kulala na mwanaume. That's not an issue. The biggest issue currently, I'm in a school almost every day, my school's over there. The biggest issue in our schools is masturbation. Ndiyo tunaita kunyo? No, wanaume siku hizi wana shida. Ukikatia kademu kukataa hata wanaambia openly, si unijime. Mimi niko na remis. Boys wakirudi kesho shule, unaambia babako akunulie remis ile kubwa. Wengine hata wananyonga na olive oil. Hello? Unaona jamaa amebeba ile mafuta kubwa hivi, na ukimuona kesho shule ameparara. Unashangaa mafuta ni ya nani? Mafuta iko Joe, hiyo ni ya Joe. Jamaa anaingia bedroom anakaa 20 minutes. Unasikia mtu tu kwa jamaa ko Joe. Unangojea nje ya bedroom. So boys, this has become an issue and a big issue in our country, and we need to know how to manage it. Masturbation is a sin. Hello? Masturbation can result to so many infections. The last I saw was a boy. Ame masturbate mpaka amefungwa na bandage. Kwa nini? Hizi tissues za mkono, we call them callous tissues. Ni ngozi ngumu. Ile unaenda kumasturbate ni your penis. Ngozi ya penis yako ya juu ni very soft. So unaenda kuirab na hii ngozi. Ukirab hii na hii, ni gani itatoka kidonda kwanza? Ni hii. So boys wengine wako na vidonda kwa penis. Kwa nini? Kunyonga. Hello? Na unaona vile mnababika, eh? We think it is normal. That is the madness in our Kenyan schools. Boys think that masturbation is? It is normal. No! You are kidding yourselves. Vincent Wambua, peana funguo. Hello? Vincent Wambua, peweka funguo. So, nikuwa nasema mambo ya nini? Mambo ya kufanya nini? Kunyonga. Hello? And I was saying, you are killing your body cells. You are also forming a habit. You will never be sexually satisfied, even when you marry. Because you destroyed your body, and then kuna kitu unaeka kwa akili yako. Unaambia akili yako ama mwili wako. Because sex begins from the pituitary gland. Unaambia mwili wako, wewe, my penis, nikikuguza mara mbili, nikikukamua mara mbili, toa sperms. Hello? So anytime your penis is touched, even by a girl, to have sex, kisha toa sperms, you can never have sex. You wanna see an easy announcement? Adhuri! Nanzi hapo. You destroyed yourselves. You are non-functional as a man. Are we together? Baadaye wanawake wanaanza ku demonstrate. They are men, huh? They are useless because of these things. Now, why are boys turning to masturbation? Watching a lot of pornography on those phones that we have. Where jama una watching porn? Wengine hata wanaficha kwa simu ya mamake, una watch na unaeka password. Ziko huko ndani. Those are things that you're doing. Hello? Look at the movies you are watching. All these series, current series and movies, lazima kukue na mtu either ni homosexual, mtu ambaye ni either lesbian. Hello? That is what is happening.